Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, leo ikiwa ni Novemba 17 ya mwaka 2025. Mwezi huu tumejifunza mada kuisemayo mwinue Yesu juu kama mwombezi na hakimu wetu asiyekosea. Leo tutaiangazia mada isemayo kipimo pekee cha kweli cha tabia. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mtakatifu sura ile ya 7 ya 3. Neno la Mungu linasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako? Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyepata nafasi ya kujifunza somo hili. Yeye ambaye ametenga muda wake kwa ajili ya kukaribia miguuni pako, ukambariki, ukasikie kuomba kwake, ukamjibu. Tusamehe uovu wetu, tutakase, tuongoze kuyatenda mapenzi yako. Ila ombi letu katika jina la Yesu. Amina. Kipimo pekee cha kweli cha tabia. Kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Hata sentensi hii haifikii ukubwa wa dhambi ya yule anayewaza kumkosoa au kumhukumu ndugu yake. Yesu alisema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Maneno yake yanamwelezea mtu ambaye ni mwepesi kuona makosa ya wenzake. Anapofikiri kwamba ameona kosa katika tabia ya mtu, anakuwa na shauku kubwa ya kulielezea. Lakini Yesu anaweka wazi kuwa mwenendo huo wa tabia inayokuzwa katika kutenda hiki kisichofanana na kazi ya Kristo, ukilinganisha na kosa linalokosolewa, ni kama boriti inapolinganishwa na kibanzi. Ni mtu kupungukiwa na roho ya ustahimilivu na upendo ndiko kunakomsababisha kufanya chembe ndogo ionekane kama kitu kikubwa cha kutisha. Wale ambao hawajawahi kupitia uzoefu wa kupondeka moyo na kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo katika maisha yao, hawadhihirishi mvuto wa upole wa upendo wa Mwokozi. Wanawasilisha vibaya hali ya wema na upole ya Injili na kuzijeruhi roho za thamani ambazo Kristo alizifia. Kristo ndiye kipimo pekee cha kweli cha tabia, na yeye anayejiweka mwenyewe kama kipimo cha tabia kwa wengine, anajiweka katika nafasi ya Kristo. Na tangu Baba ampe mwana hukumu yote, yeyote athubutuye kuhukumu matendo ya wengine, yeye pia anamnyang'anya mwana wa Mungu haki yake ya pekee. Hawa wanaojifanya kuwa mahakimu na wakosoaji wanajiweka wenyewe katika upande wa mpinga Kristo, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Dhambi inayosababisha matokeo yasiyo ya furaha kabisa ni roho ya ukosoaji, isiyosamehe na isiyo na upendo, inayoainisha ufarisayo. Pale uzoefu wa kidini usipokuwa na upendo, Yesu hayuko mahali hapo. Mwangaza wa upendo wake haupo hapo. Kunaweza kuwa na uangalifu wa hali ya juu kabisa wa utambuzi katika kugundua makosa ya wengine. Lakini kwa kila anayeendekeza roho hii, Yesu anasema, mnafiki wewe, itoe kwanza boriti ile katika jicho lako mwenyewe. Thoughts from the Mount of Blessing.
ukurasa wa 125 na 126. Ni hadi pale utakapojihisi kuwa unaweza kujitoa mhanga hadhi yako na hata kutoa uhai wako ili kumwokoa ndugu yako aliyekosa, unapaswa kutoa boriti katika jicho lako ili kwamba ujiandae kumsaidia ndugu yako. Ndipo utaweza kumsogelea na kugusa moyo wake. Roho ya kujali, upole na mwenendo wa kirafiki unaweza kumwokoa mkosaji na kusetiri wingi wa dhambi. Ufunuo wa Kristo katika tabia yako utakuwa na nguvu ibadilishayo na kwa wale wote utakaokutana au kuchangamana nao. Hebu Kristo afunuliwe kwa uwazi kila siku ndani yako, na kupitia kwako atafunua nguvu ya neno lake yenye upole na inayoshawishi. Lakini mvuto wenye nguvu kuu ajabu wa kuumba upya roho nyingine katika uzuri wa Bwana Mungu wetu. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 128 na 129. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Novemba 17, mada ikisema kipimo pekee cha ukweli cha tabia. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Ikiwa tumwamini Bwana, mbona tumejawa na mashaka kwamba hili atatenda kwa mahitaji yetu? Ikiwa tumwamini Bwana, mbona tumejawa na mashaka kwamba hili atatenda kwa mahitaji yetu? Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyoyatenda nyuma, aliyoyatenda mwanzo. Hatuna mashaka na Bwana kwa atakayotenda mbele, labda tusahau yale aliyoyatenda nyuma, aliyoyatenda mwanzo. Yote kwake yawezekana, ndugu, hakuna limshindalo. Mashaka ya nini, mpendwa? Amini tumeshinda. Yote kwake yawezekana, ndugu, hakuna limshindalo. Mashaka ya nini,
hatuna mashaka na Bwana, ataka yote na mbele